vijana ambao walipata ajali, mimi nataka niwaambie poleni sana. Wale walianguka pale kwa kioski, sisi tunawaambia poleni sana. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu watu wa boda boda, tunaelewana. Kumekuwa, mimi nataka niwaambie watu wa boda boda, kumekuwa na njama ya kuangaisha watu wa boda boda. Na wale walikuwa na hiyo njama walitumia kitendo cha uhalifu, badala ya kufuata wahalifu wanataka kuangaisha wana boda boda. Sisi tunataka tuwaambie boda boda ni biashara kama biashara ingine yoyote. Watu wa boda boda wanajitafutia riziki kama Wakenya wengine wanaojitafutia riziki. Hawa watu wa boda boda wanataka wapatiwe pesa wainue biashara yao. Na mimi nataka niwaambie watu wa boda boda na wafanyi biashara wadogo wadogo, muda imebaki ni miezi 4 peke yake, na mutaangaishwa tena. Ile tutafanya, tumesema tunaweka bilioni 50 ya kusaidia watu wa boda boda na wakina mama mboga na wafanyi biashara wengine wadogo wadogo, kwa sababu Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya si ya wadosi peke yao, ama namna gani watu wa Kianjai? Tunakubaliana. Kwa hivyo wana boda boda, musikue na wasiwasi. Miaka ya hawa watu imebaki miezi 4 peke yake, na wakiondoka tutaweka pesa katika hazina ya kuinua biashara ya boda boda na mama mboga katika ile mpango ya bottom up. Tunasema bottom, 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 bottom. Wajue ya kwamba Kenya ni yetu sisi zote. Tumekubaliana. Na tunawashukuru. Sisi tunajua wananchi wengi na viongozi wanawekewa vitisho, wanawekewa mambo ya intimidation na blackmail, lakini wananchi wengi wamekataa kupangwa. Wamekataa kupangwa na uoga, wamekataa kupangwa na deep state, wamekataa kupongwa na system. Wananchi wenyewe ndio wataamua. Mimi nauliza nyinyi, system itaamua ama nyinyi mtaamua? Sisi mtaamua? Ni kweli ama si kweli? Sasa niwaulize watu wa Kianjai, tunaelewana? Sisi tuliungana tukatengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017, tumejenga barabara na lami na stima. Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anataka kutuambia saa hizi ati kati yetu sisi milioni 8 tuliounda serikali 2013 na 2017, ati hakuna mtu anaweza kutuongoza, ati mpaka wanataka kwenda kukodesha mtu ya kitendawili aongoze sisi? Bana, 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 bana. Sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Mimi nauliza nyinyi, kwani kitendawili ni mtu amekuja juzi? Si tunamjua? Si ni ule wa Tibi Mnatialala? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni yule hana agenda? Sisi tutapigia mtu aina hiyo? Kweli tumekosa mpango? Watu wawache mchezo bwana, watu wawache mchezo, ama namna gani jameni? Tumekubaliana. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kianjai, tutatembea pamoja jameni? Chama ya hapa kwenu ni chama gani? Hebu nione wale wanasema ni UDA, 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 UDA. Na mnajua tumeungana na Ford Kenya na ANC. Na sisi sasa tuko kundi moja ya Kenya Kwanza. Hebu nione watu wa Kenya Kwanza hapa, nione watu wa Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Tumekubaliana tembee pamoja. Mutatupatia governor wa UDA na senator wa UDA na mbunge wa UDA na MCA wa UDA. Hebu nione wale wanasema ni UDA, UDA, UDA. Simu najua, mimi nataka niwaulize. Simu najua tuliuliza ndugu yetu Kiraitu Murungi akuje tufanye kazi na yeye. Si walimsukuma, akauziwa uoga, akanunua,
akaenda kuzimia. Mimi nawauliza, tukitoa candidate mwingine wa UDA mtakubali tutembee pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja. Huyu Mithika Linturi, huyu Mithika Linturi, huyu anatosha matoshi, anatosha matoshi. Na huyu mheshimiwa Kadore Moronge ndio sasa atawania kiti ya seneta ya Meru. Jameni, mutatusaidia jameni, kura ya hawa wangwana, mutatusaidia kura yao? Na huyu mungwana anaitwa Daktari Mutunga, anatosha matoshi, anatosha matoshi. Hebu nione wala wanasema anatosha, anatosha, anatosha. Nikisema arambe, tunasema Kenya kwanza. Arambe, arambe. Nikisema Kenya kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya kwanza, Kenya kwanza. Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Nataka niwaambie watu wa Kianjai, sisi tuko na mpango. Tumesema agenda yetu number one, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya vijana wetu. Tunaweka pesa bilioni 50 kutengeneza hazina ya wafanyibiashara wa chini, hawa micro, small, medium enterprise, mama mboga na boda boda. Tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, na tunaweka pesa ya kutosha tuwe na bima ya afya ya NHIF, ili tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anaenda hospitalini, anatibiwa na anaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tumekubaliana Kianjai? Munataka kusikia sauti ya Omwami Musalia Mudavadi? Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni? Weka tu chini kidogo, ile kamera inataka kulenga. Kianjai hoye! Kianjai muko imara? Muko gangari? Kuna earthquake hapa? Sasa yangu ni moja ama mbili tu. La kwanza, neno la kwanza, hii serikali imetoa nguvu zote kushika vijana wa boda boda. Sisi tunauliza Matiangi, hii nguvu ilienda wapi wakati watu waliiba dawa za Kemsa? Wale wa Kemsa, Uhuru Kenyatta alituambia baada ya masiku 21 watashika wezi wa Kemsa. Sisi bado tunangoja na miezi zimeenda karibu 7. Jameni, boda boda na Kemsa, nani amefanya makosa kushinda mwingine? Jambo la pili, sisi tunasema wale ambao wameenda kwa Azimio, wale wote wameenda kwa Azimio ni wale wamenunua uoga. Vile vyama vidogo vidogo ambavyo vimeundwa na serikali kwa muda wa wiki mbili ili wajaze wakisema ni Azimio, hao ni waoga, wamenunua uoga na watashindwa na Kenya kwanza. Asanteni sana. Kianjai UDA, arambe. Antobeto no antobomara. Kankoro ambadrikare ya Uhuru Kenyatta na ministre ya interior eita reakwa na beto na fasi baritangwe sia bonda bonda bona risiki bomba ko madrana bona nge krocio nere non to bonda bonda i mundo la waiche ko vidio chumi no chuangoge sianto bani ni areke bake na nueva itiere Uhuru Kenyatta kueko veni antobeto ne ato kuera rengue.
Rekana na ntoba eh. Ekira inye ya kujo nda kwenga namba baba kuthioro kete. Vare andra hawasi vitari. Vare andra hawasi ya barabara na manto yange. Anameto baritangwe. Arambe. Arambe. Kwa tayari oto support kete kangavana. Wangapi wanasema wanatupigia kura kiti kangavana. Asanteni sana mheshimiwa Kadhuri. Aya, niko na ndugu yetu hapa anaitwa Kadhuri Murungi ambaye anatafuta kiti ya seneta ya Meru County. Njuzi na tangu njuzi sisi tumeambiwa na mgavana wetu lazima tupigie kitendawili kura, tupende tusipende, tutasurutishwa kuchagua mtu. Sisi wa Meru tuko na akili, si ndio? Tuko na nini? Dara wana akili ya kuchagua rais yao, mkono juu. Haya haya, alafu nasema ya mwisho, sisi la our Deputy President, mimi na Rentore na wabunge wote wa Meru tumeamua kushikana tuongoze wa Meru katika serikali ijayo ya 2022. Wale wengine wanasema ndio wanaenda kuunda serikali, tuambie hao ndio wanaenda kwa upinzani na tayari tuko pamoja. Hebu nione kura tena ya William Ruto. Hebu nione. Asante sana. Arambe! Arambe! UDA! Kazi ni kazi, sidio? Jameni, wananchi wa Tigania, nataka leo kuwashukuru sana kwa sababu ya kulinda mazingira yetu. Tupigia Mwenyezi Mungu makofi kwa sababu tulilinda mazingira yetu. Ningependa naibu wa rais ajue kwamba tulikuwa na wageni hapa, alafu nyinyi mkalinda hii kiwanja. Ni kweli ama ni uongo? Ni wangapi walilinda kiwanja? Nataka tumuonyeshe sisi tunalinda hii mahali ama namna gani. La pili, antobeto kenyinga keke yao kuengariko no antobanto ne atoboza kia tikori tawake lome kona nyinga matere na iba uri zirovia lako. Ibi chokere tende wabirigira kura. Wacho kianto nyumbarenge. Iba anaba kuwa techo kianto nyumbarenge. Ibuera. Asante sana. Anto batigani arambe. Arambe. Asante. Nya unimbeta wakabea bea muyumbe otigania isti. Ndenda obori ya kiori ya kemoe. Muntorato liongereta na auke ya kwede ya neomo dharu. Neti anto anto bakwere baba inge auke rarori eka wai kaora gantu. Matatu eka wai kaora gantu. Sio ni pepo. Uwe ni nkomashi indroe. Nkomashi indroe. Junet augere atere. Auga mungwa pende asipende. Atso andeso atakuwa rais. Sio ni pepo. Asindo asishindo e. Asindo asishindo e. Alamo kororan wa uwa morungu na kumaga. Kote koruma morungu. Asanteni sana. Ntuko ya kinyate Ruto. Uwa Ruto. Mugeni kianja mugeni. Mugeni kaire. Muko Kenya Kwanza. Mure kwa Kenya Kwanza. Ya William Ruto na Medeka Rentore na Mutunga Kanyuithia na Kabeabea. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza. Niko na mambo mawili. Ya kwanza, tunajua hivi karibuni kuna wakora wachache walienda wakasumbua mama,
lakini sasa kuna watu serikalini wana take advantage. There are some people in government taking advantage of a criminal act to criminalize the border border sector. Hatutakubali watu ya border border kuteswa na mtu yeyote. Ya pili, tunaomba ya kwamba watu wa Azimio wawache kulazimisha viongozi kuingia Azimio kilazima. Wamechukua mzee Kiraitu Moronge, wamezukua viongozi wengine wote, na hapo tumefika sasa, ndio tumesema governor wa Meru nimeveka Entore. Wangapi watatunga mkono? Asanteni sana, Mungu wabariki. Watu wa Kianja mjambo. Huyu ni Ken Naibae, ule alikuwa number 2 2017, na wakati huu tunatafuta bonus kupitia chama ya UDA. UDA! UDA! Aya, hapa niko na Kianja mugeni. Mimi niko na message moja peke yake. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunajua anakampenia ule mtu ya kitendawili. Lakini aache kutumia bodaboda ndio washikwe, wapelekwe kule, watoe pesa, hiyo pesa itumike kufanya kampeni ya Raila Odinga. Hii wiki mzima wameshika bodaboda, wamechukua pesa, leo wameenda kulonji kuzimia tena mara 10 tena. Nyinyi ni watu ya Kenya Kwanza ama Azimio? Hebu nione watu wa Kenya Kwanza, nione kwa ishara ya mikono. Asante sana. Niko na mungwana anaitwa Ndende Nyoro. Kiajae oye! Atwa Kiajae. Mugeni. Mugeni kaire. Harambe. UDA harambe. UDA. Asanteni sana. Watu wa Kiajae, mimi najua anti yangu ameolewa hapa. Na kuna dede hapa Kiajae kama mimi. Na kameri kwa sababu ni kazi zangu. Na nimefurahi kufika hapa siku ya leo na kudhibitisha ya kwamba vile Kiajae iko, hata Murang'a tuko hivo hivo. Murang'a yote na Kiabu na Nyeri, Mauti Kenya yote mpaka Embu na Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Nyadarua, Nakuru, Nairobi, tumeamua rais wetu ni William Samoei Ruto. Na niko na ujumbe moja kwa rais wetu. Nitoboe nisitomboe. Nitoboe nisitomboe. Sisi wa Meru na sisi watu wa Mauti Kenya, sisi ni watu wa kuziwa uoga. Kwa hivyo nitomboe. Rais wetu umefungua duka ya kununua viongozi. Unawanunua kwa pesa na vitisho. Ulitolea hata governor wa hapa Meru file. Ukasema familia yake imefanya biashara na Kemsa. Na ukamwambia akijaribu kuja Kenya Kwanza ati utafanya yeye arare kwa sel. Rais wetu na system, niko na ujumbe. Unaweza tisha viongozi, unaweza nunua viongozi, lakini sisi kama wananchi wa Mauti Kenya na Kenya mzima hutaweza kutisha sisi. Nyinyi mtatishwa. Hiyo chama yote umeunganisha leo pale KICC ni chama umenunua na njia ya vitisho na pesa, na hiyo yote inaendelea kuzimia. Wakenya wote wa Kenya wameamua serikali ni ya hasura mwenzao. Tuko pamoja. Na ya mwisho, rais wetu, uambie serikali yako ikwame kusubua vijana wetu wa bodaboda. Bodaboda ni biashara. Wewe sika wakora, wachana na watu ya bodaboda. Ni vijana wenzangu wanatafuta riziki. Watu wa Kiajae, bila kunidanganya mniambie ukweli. Nyinyi mnapigia nani kura 2022 August? Na ndio wasikia vizuri, nyinyi mnachagua nani? Mnachagua nani? Wacha wasikia vizuri, au sio? Tuseme Ruto, Ruto, Ruto kwa sekunde 10.
Governor ni Mitheka Linturi. Senator wetu ni nani? Ni Kadhuri Morongi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Adu akiajai mudega. Mudega rege. Watu ya kiajai tumetolea nyinyi kofia. Mnajua ni kwa nini? Tumepata habari. Mzee ya kusimia alipitia hapa mkamwambia hamtaki ujinga. Na mkamwambia hamtaki uongo. Na nyinyi hapana watoto mumeamua. Si ndio mlimwambia? Mlimwambia mmejipanga na William Ruto. Wangapi wamejipanga na huyu William Ruto? Ya pili. Huyu Governor Keraito ni rafiki yetu tunakaa na yeye pale Karen. Anatuambia ata kura yote wa Meru iko mfuko yake amepeleka Azimio. Ni uongo. Ni uongo. Mtachagua Governor wa UDA Mithika Linturi. Wangapi wanasema ni Mithika Linturi? Mtachagua Senator wa UDA Kadhuri Murungi. Wangapi wanasema ni Kadhuri kwa UDA? Na viti zote mtachagua kwa UDA. Iko namna hiyo? Harabe! Harabe! UDA! Ugai wera noera UDA! Asanteni. Harambe! Harambe! Mimi nataka kuambia hivi. Tarehe 9 mwezi wa 8 mtoto wa maskini atakaa meza moja na mtoto wa tajiri. Mumekubaliana na hiyo? Mumekubaliana na hiyo? Nataka kumwambia Uhuru Kenyatta, wewe uko na jeshi ya pesa. Wewe uko na jeshi ya watu ambao wameibia wa Kenya. Wewe uko na jeshi ya walanguzi. Lakini sisi watu wa Kenya kwanza tuko na jeshi ya nchi kavu ambao ni wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Muko tayari kulinda kura zetu? Mutaenda kupiga kura? Rais ni nani? Rais ni nani? Rais ni nani? Mungu awabariki. UDA! UDA! Vijana mko poa? Mko poa? Mtapigia hasla kura? Hakuna kuogopa deep state, mtaogopa? Tutasimama tusaidie hasla kutafuta kura. Na mimi nataka hasla niweke kama foot soldier nikitafuta kiti cha women rep Meru County. Asante sana, mbarikiwe.